nimalizie kwa hichi kisa. Mtume sallallahu alaihi wasallam katika baadhi ya ghazawati, kama sikukosea ni ghazwat Hunain, kulikuja yani mshtuko mkubwa kwa Waislamu. Hata Mwenyezi Mungu ameitaja wa yauma Hunain idha ajabatkum kathratukum. Siku ya ghazwat Hunain Waislamu walitapakaa, yani walitandazwa, wakawa mbange mbange, huyu huku huyu huku huyu huku. Ukaja upepo mkali na siku zilikuwa za jua kali, ikafika time watu kila mmoja kivyake vyake ajipumzishe. Mtume sallallahu alaihi wasallam naye akatafuta mti, akatukua upanga wake akautundika kwenye mti akalala. Akaja bwana mmoja aitwa Da'thur. Huyu Da'thur alikuwa amekuja lengo lake kwenye hivi vita amtafuta Mtume sallallahu alaihi wasallam ammalize ile basi tupumzike, metukoma hapa, kama baadhi ya watu kuwatafuta baadhi ya watu, tukoma hapa bwana, Mungu atupumzishe naye. Yanipumzishe na Mtume? Wewe unaazimwe? Kuna mtu mwenye raha kama Mtume sallallahu alaihi wasallam? Lakini ujue kuna watu walikimwona Mtume amewakoma zako. Usione wewe kwamba kuna mtu akukasirisha, ule mtukia mimi hata sikufanya lolote. Mtume aliyofanya nini Makureish? Hele niambia nyinyi Mtume aliyofanya nini? Lakini Mwenyezi Mungu alileta huu mfano ili uelewe kuwa mwema ufike wapi. Lazima kuna watu watakuwa umewakoma hapa kwa ule wema wako. Tumsalie Mtume. Mtume sallallahu alaihi wasallam amelala makini, Bukhari wa 50 fi qararin makin. Da'thur akaja akanyata mpaka kwenye upanga, akautukua upanga akaushopoa upanga wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume kishtuka, huyu bwana yeye Mtume amelala. Yani wewe jisawirishe wewe umelala, ukishtuka jamaa amekusimamia na upanga wako, kuna lipi tena hapo? Ni hayo sasa. Akwambie haya, omba maombi ya mwisho. Utaomba wewe? Mwanzo utakwenda haja kubwa na ilikuwa huna. Lakini yule bwana aliposhopoa Mtume akashtuka, akamwambia man ya'simuka minni ya Muhammad, nani leo ataweza kukuokoa? Nani? Kwani wewe waniona mimi nani? Wewe unijui? Mtume likamtoka pale pale sallallahu alaihi wasallam, Allah. Lakini hichi kilma fikiria chatoka kwa nani? Na wallahi hichi kilma ukikitaja kutoka mahala pake, hakuna mahala ila lazima itaathiri. Allah! Yule bwana hapo hapo kama alopigwa shoti, upanga ukamwangukia. Mtume akauokota sallallahu alaihi wasallam, akamwambia wa man ya'simuka minni ya Da'thur, mimi nilikuwa na Allah, wewe sasa. Da'thur akamwambia kun khaira akhidh, please you are enough. Sama manake utatafuta kila lugha ya kumuonesha kwamba nilikuwa na kujaribu tu. Wajua tena mambo yakiwa yamegeuka sasa ni kwako. Kun khaira akhidhin, ye aslan khaira akhidhin, hakuna katika ulimwengu khaira akhidhin kama Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hakuna wala hatotokea khaira akhidhin. Aliwaambia Makureishi mulidulia masahaba zake, hakuambia ni Makureishi walomuulia masahaba wake, Makureishi waloadhibu watu wake Maka, Makureishi walokuwa ni mchango mkubwa wa kuteseka ammi yake Abu Talib, kipenzi cha nafsi yake, kipenzi cha roho yake, kipenzi cha pumbao lake, Nana Khadija radhiallahu anha wa ardhaha. Akawanyanyasa mpaka wakawa wanakula miti majani kama wanavyokula mbuzi. Lakini aliwaambiaje? Siku sasa ameingia Maka, ameishika Maka. Ma tadhunnuna anni fa'ilun bikum, nyinyi mmenifanyia hili na hili, nyinyi mmenifanyia hili na hili, nyinyi mlifanya kadha kadha kadha, mimi leo mwaona mimi nitawafanyia nini? Sivyo vile ilivyosema aya, innal muluka idha dakhalu qaryatan afsaduha waja'alu a'izzata ahliha la la la. Hawa ni muluk yamlikuna alquluba biquwa. Muluk, viongozi wanamiliki nyoyo, hatoa ulimi wako usikiwe. Lakini mitume
yamlikuna alquluba bilhub, kwa mapenzi, kama penzi. Mimi nitawafanyia nini? Aliwaambia akhun karim wa ibn akhin karim. Bas wewe ni kijana mzuri, ndugu mzuri, na babako pia alikuwa mzuri. Idhhabu fa antum tulaqa, nendeni tulaqa, yani mumeachwa huru, fanyeni mutakalo. Leo viongozi wetu wanapopata uongozi ataka ku revenge. Angalia Uislamu, nakwambia unaposhika mumin wa magharibi leo wamemiliki ardhi, wanatoboa, wanafanya maternal, sijui wanafanya nini, wananifanya nini. Lakini ule Charles alisema tumeimiliki ardhi, tukatoboa kila sehemu, tukatoa njia kila sehemu, lakini tulishindwa kumiliki nafsi zetu. Basi na muumini yatakiwa yeye amiliki, na ndio Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema laysa shadidu bisar'a, mwenye nguvu si yule anayejua kushika watu mateka akawaangusha. Innama shadidu man yamliku nafsahu indal alghadab. Shadidi ni ule unapokerwa, unapoudhiwa. Utakuwa vipi? Na uelewe shadidi sio ule mnyonge. Ilikuwa leo tuje tuoneshe tofauti ya msamaha. Kuna msamaha wa mnyonge, tamfanya nitampeleka wa polisi yake serikali yake, utampeleka wa. Huu sio msamaha. Msamaha ni kwamba naweza kufanya nini? Kumuonesha, naweza kumlipiza, lakini mimi msamaha. Hapo wajua kuna msamaha wa nyonge, ule si msamaha. Suala ungekuwa wewe una power, simu moja tu ile nitampoteza, mimi namsamehe. Mtume sallallahu alaihi wasallam ameingia Maka, hapo anapanga zaidi ya 10,000 panga. Aweza kuzambia haya, atakaye kujaribu upanga wake ni leo, chinja, kanyaga, piga, choma, rarua, sijui ua. Kuna hata mmoja fanya hilo kabisa. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alimsamehe Da'thur. Natija, Da'thur alimwambia mimi sasa hivi sisilimu, lakini nakuahidi siungamani tena na yoyote atakaye kupiga vita wewe, kwa msamaha. Baadaye alisilimu, lakini pale na hii ndio maukifu walikuwa nayo, hakuna unafiki. Sio basi mimi niko nawe. Mimi nakwambia faraha, mimi sisilimu, lakini yoyote atakaye kupigana na wewe mimi simuungani na yeye kabisa. Akarudi zake akawaambia watu, nimewajia kutoka kwa mtu mbora, naye ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo ndugu zangu, usitoke katika majlisi kama haya. Una utesi na mwenzako, msamehe. Kuna mtu una chuki naye, atana nayo, ishi. Hii moyo ni mdogo, hauna nafasi. Taka uingize upendo, furaha, samaha. Tusamehe. Allahumma innaka afuun tuhibbul afwa. Na Mwenyezi Mungu alituuliza katika Qur'ani, ala tuhibuna an yaghfira. Mtume sallallahu alaihi wasallam asema sameheni musamehewe. Ukisamehe na wewe, Mwenyezi Mungu atupe kila la kheri.